Hawa 144,000 je, ni wakina nani? Ni wakina nani hawa? Kitabu cha Ufunuo kinatuelekeza mambo ya ajabu na mazito, mambo ambayo yanatokea wakati dunia inakwenda kufika miisho yake. Kitabu cha Ufunuo sura ya 7 kina habari za pekee za kuelekeza watu 144,000. Hawa ni wakina nani? Je, neno la Mungu linasemeje? Je, kundi hili litaishi wakati gani? Ufunuo 7 mstari wa 1 mpaka 4. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia upepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Mstari wa 2. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuizuru nchi na bahari. Mstari wa 3. Ufunuo 7:3 anasema, akisema, msizuru nchi wala bahari wala mti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Yohana anaoneshwa njozi ya wakati wa mwisho. Aliona malaika wanakunjurua mikono yao kwa ajili ya kuachia mapigo katika dunia. Na Yohana alipoonyeshwa njozi, hatimaye alimuona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu. Malaika huyu alikuwa ana muhuri wa Mungu, na malaika huyu akapiga kelele kwa sauti kuu, msizuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu juu ya vipaji vya nyuso zao. Watumwa wa Mungu hao ni wakina nani? Na walikuwa wangapi ambao wanapigwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao? Ufunuo sura ya 7 mstari wa 4 anasema, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya wa Israeli, watu 144,000. Hawa ndio ambao wanapokea muhuri wa Mungu aliye hai katika kipaji cha nyuso zao. Je, ni wakina nani hawa? Hawa 144,000 ni wenye haki ambao watakutwa hai, yani hawataonja mauti. Hawa watapitia katika kipindi cha taabu kubwa na watanusulika na mauti hata marejeo ya Kristo. Je, watanusulikaje? Wakati wa mwisho, kitabu cha Danieli 12 mstari wa 1 anasema kwamba hata katika wakati wa mwisho Mikaeli atasimama kama jemedari mkuu asimamaye upande wa watu wake, na anasema kutakuwa na taabu ambayo haijawahi kuonekana tangu ulimwengu ulipokuwepo. Wakati ujumbe wa malaika watatu unapofungwa, hakutakuwepo tena na rehema kwa ajili ya kuwasii wakazi wa dunia wenye dhambi ili waweze kutubu. Watu wa Mungu watakuwa wamekamilisha kazi yao, wamepokea mvua ya masika, wamepokea uwepo wa Roho wa Mtakatifu katika maisha yao. Hawa watakuwa wamepokea burudisho la Roho Mtakatifu mbele za Bwana, na hawa wameandaliwa kwa ajili ya saa ya kujaribiwa iliyo mbele yao. Hawa 144,000 ni watu ambao watakuwa ni waaminifu. Hawa wana muhuri wa Mungu aliye hai. Hawa watapitia vipindi vigumu sana, dhiki kubwa, lakini watakuwa ni waaminifu. Hawa watatembea kwa imani kubwa wakati ambapo mlango wa rehema utakuwa umefungwa. Yesu Kristo ameondoka katika chumba kile ambacho alikuwa anafanya huduma ya maombi ya kutoa msamaha wa dhambi. Dhambi zao zitakuwa zimesafishwa. Wamewekwa muhuri wa Mungu aliye juu. Hawa watapita katika kipindi kigumu. Hawa 144,000 ni watu ambao wamepokea muhuri wa Mungu wa kweli. Hawa hawataonja mauti. Hawa watakuwepo Yesu anaporudi mara ya pili. Na katika hali ya namna hiyo, kundi maalum hili ambalo ni wale 144,000
hawa ndio ambao watasimama imara wakimshuhudia Kristo, wakitembea na Yesu, watakuwa na uzoefu wa pekee sana katika maisha yao. Watakuwa ni watu ambao wanatembea kwa imani kubwa. Hawa wanamfuata mwanakondoo kila aendako. Hawa hawajatiwa unajisi. Hawa watakuwa wamepata ushindi dhidi ya mnyama, dhidi ya chapa ya mnyama, dhidi ya sanamu ya mnyama. Hawa watakuwa ni wateule ambao wamebaki wakiwa waaminifu. Dunia nzima itabaki na watu waaminifu 144,000 peke yao. Wengine wengi watakuwa wamelala mauti. Unajua wakati ambapo tabu itakuwa inakwenda kunyanyuka, watu wa Mungu wengi ambao wataonekana hawawezi kustahimili tabu kubwa ambayo inakuja mbele, Mungu atalazimika kuwapumzisha, watalala mauti. Watoto wengi watalala mauti. Wazee wengi watalala mauti. Kwa hiyo watu ambao watashindwa kustahimili, ambao walikuwa ni watakatifu wa Bwana, watalala mauti. Hawa 144,000 hawa peke yao ndio ambao watabaki. Na Yesu anapokuja mara ya pili, atawakuta kundi la watu 144,000 wakiwa ni waaminifu peke yao. Wengine wote watakuwa wamelala mauti. Na kundi kubwa la watu wengine watakuwa wanafanya ibada ya mnyama, watakuwa wamepokea alama ya mnyama katika vipaji vya nyuso zao au katika kiganja cha mkono wao wa kuume. Kwa hiyo hili ni kundi la pekee, na hawa ndio ambao watakuwa na wimbo wa Musa, wimbo wa ushindi. Wataimba hawa peke yao, kwa sababu utakuwa ni wimbo ambao unaonesha uzoefu wa maisha yao. Kwa hiyo hawa peke yao, kitabu cha Ufunuo kinasema kwamba wataimba wimbo wa Musa. Hawa hakuna wengine ambao wataweza kuimba wimbo wa Musa isipokuwa hawa 144,000. Kwa hiyo ni kundi hili, ni kundi la pekee sana ambalo Biblia inalitaja, inalielezea, na ni kupitia kundi hili ndipo ambapo sasa watu hawa watapata ushindi na hatimaye wataweza kuokolewa milele katika maisha yao. Kwa hiyo ni kundi dogo, kundi ambalo lilikuwa ni waaminifu sana, watu ambao walikuwa wamejitoa kikamilifu, kikamilifu kabisa, kikamilifu kabisa, wakimtumikia Mungu kwa moyo wote na kwa makusudi yote na kwa kila namna, kwa sababu hawa walikuwa wamejisalimisha chini ya uongozi wa Bwana. Ni washindi. Hawa ndio 144,000. Hawa watu wa Mungu ambao Yesu anaporudi mara ya pili atawakuta wakiwa bado ni waaminifu. Atawakuta wakiwa bado ni waaminifu kwa sababu watakuwa wamepitia dhiki kubwa, shida kubwa, lakini wamepata ushindi kwa sababu walijitoa wakamtegemea Bwana. Hawa 144,000 watakuwa wamepata fursa ya kusimama ukingoni kabisa. Hawa ndio ambao watasikia hata sauti ya Bwana atakapokuwa kirudi. Parapanda inapolia wanaisikia, ndipo hata wale ambao walikuwa wamelala mauti walio watakatifu wanaamshwa pamoja, na hatimaye wanakwenda kumlaki Bwana hewani. Ndugu zangu wapendwa, kundi hili la watu 144,000 ni kundi la pekee sana. Ni kundi ambalo limepita katika mapito magumu sana, lakini litakuwa limepata ushindi na hatimaye litakuwa limeokolewa. Mjumbe wa Mungu aliwaona hawa watu wakiwa wamesimama juu ya bahari ya kioo iliyo mbele ya kiti cha enzi. Bahari hiyo ya kioo iliyochangamana na moto inayong'aa sana kwa utukufu wa Mungu, inakusanyika kundi ambalo limepata ushindi juu ya mnyama na juu ya sanamu yake
na juu ya chapa yake kwa hesabu ya jina lake na mwana kondoo juu ya mlima wa Sayuni watakuwa wana vinubi. Hawa wamekombolewa, hawa ni watu wa pekee kabisa ambao watakuwa na wimbo, wimbo wa ukombozi, na wimbo ambao utaimbwa na hawa tu, kwa sababu ni wimbo ambao unaonesha uzoefu wa maisha yao ambao hakuna kundi lingine lolote lililoweza kupitia katika maisha yao. Biblia inatuelekeza vizuri sana juu ya kundi hili la watu la pekee kabisa, hawa 144,000. Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 15 mstari wa 2, Ufunuo 15 mstari wa 2 anasema, tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na hesabu ya jina lake walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Mstari ule wa 3 Ufunuo 15 anasema, nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, ee Mungu mwenye enzi, ni za haki na za kweli njia zako, ee mfalme wa mataifa. Ni nani asiyekucha, ee Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako umtakatifu, na kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Kwa hiyo watakuwa na wimbo wa pekee sana, wimbo wa ajabu, wimbo wa Musa na mwana kondoo. Hawa ndio ambao Yesu anapokuja atawakuta watakatifu walio hai wenye haki, watakuwa 144,000. Lakini habari njema ni kwamba hawa sio peke yao watakaookolewa, kutakuwa na kundi kubwa sana. Yohana alioneshwa baadaye njozi kwamba Yesu alipokuwa anakuja aliona hesabu isiyokuwa na idadi, watu wengi mno ambao walifuliwa ufufuo wa kwanza watakatifu. Hawa walikwenda kulisi pamoja na hawa 144,000. Hebu Bwana atusaidie tuweze kuwa katika kundi hili zuri, tuweze kuwepo katika wale ambao watapata ushindi katika maisha yetu. Mungu atusaidie sana tunapotafakari somo hili muhimu sana kwa maisha yetu, tuweze kulielewa na kulifanyia kazi katika maisha yetu. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa somo hili. Tusaidie Bwana tuweze kuwa upande wako. Kadi tunapoishi katika ulimwengu ambao umechoka, tuweke salama katika mikono yako ili tupate ushindi. Katika jina lako Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.